Buji. Ya, chimale yu msumba Bujingo musimu. Na Bujingo ya raza amanyi kugudu furaite. Amanyi gali manji. Musimu batela sima anga akona muka dance. Nera kubayo ntimwete musaba. Mwakati, masinzi zogo na yutuba yone ente katusasula. We contribute. Fafe mere tetusasula. Mulonda nonde. Simanyi baba. Ate na mwebya mwerabi sibi zibu nyo. Kadugo manyote okuteka sound ya solo okubika yeka mnana. Hey, fete tukungana nyubo yetu tiyo. Rakubani kati mwenu mwamu teka mkazanyo kamwe. Buka akaluwa kati fetuwe tetukamanyi. Fera tujja ne tuwayo lukumu evita. Nungera bili mutuwa. Chisinzira buli omwe nyingiza yu. Netuvao, tumalo kusala. Kasambera mwe misalo muzikiti neguzimbi wakupese yu. Ah, kati tusibulanga tulia mchere gwa fenga tuda waka. Kati ya febi injiko. Mizinda alo. Kati wina kufuna kati wakiu vaibu. Wina kufuna siriki events. Uginuma izangete kateka yoka. Eringa chivuru. Chivuru. Atemu ya bujomu gama ntibibulu ya bei. Katuwa isi manyo vio kusabatimu agaru kufuro kwa raisi. Kwa atuka wote. Kwa atuka mwondo guwa bantuwe guwa wela. Luli Yesu ya imiri langa kaswa. Yesu tachajamu nyumba munda kati haina bila mtisawi. Alijukila mnamba ziweze yongela ku. Ubo ino kuta. H4bo ino chita. Nemu simu kubwa yongede. Anibere nangi nachagala. Gwe chesento hizo utachagala simu. Oba chitio uchagala. Echo chidi ruled out. Kati just iwe yongere yone nite katika jowa do nyinyo nyo. Ulijowa nyigira bocho kuchimbe cha sente. Taku nyigira. Teri yo muntu wa alia sente wabati ya wati ya gota uliriza. Neenze kusente wa nani. No ineye nsonga ye. Abata ambuza challenge ye. Masimu. Hey. Nti yali wakati mubweta avu. Katonda na itamu mwenga mamuro uza mmokuba. Mwongira ye chigambo che. Ye vale kusima kuluno. Era mchina ya gade. Era ya hali chadite ya jogere. Era na atuvuma. Ka era. Na abasabira nti mujia loko. Kula mutani so kutambu ze enjiri nga temumanyi. Ate chendo uza nti chitufu. Yani musuma ya na mwebaza ni message. Eriji ya wadiba sumba bane. Yama gambi echi. Yama gambi time eja kutuka. Kumulembe guchuke. Kwa kukuno mulembe guwa accommodate nze nyaba ya madini gona. Like freedom of worship. Mukuno mulembe ya amanyi. Netu sotuka mtai mungalwa yama gamba antineda techiakola. Nkawani yama gamba bantu. Ingo mulembe guchuse. Wabu ntege. Nga freedom of worship techiakola. Techiari wu. Kata utusigali za katonda. Kati watulu mangani labi na ebyensi. Katunda tuwa tukuzwezi. Katuwe kubiensi tufukasinge kwani. Kukatunda. Nakuka ampo omete. So. Abade baloza anti mwali mnumia. Umayimu sumba ine nyimba ku YouTube. Ai. Kati aina amazima ancheta agayo kusende. Rukuwa. The video is out. Boda kuboda. Alina kasongo. Rukuwa. Mbali nanga. Kati aina pentagon. Na wenga wana wakoze mbundi yeringa movie. Pentagon. Gone. Kwa ina ujisu. Nyeze na wako kuplani ya Pentagon. It's a nice one by the way. We can't wait to see it. Ndabika wange ya lide. No, it is nice. Mbundi nonji. Tulinze execution. Mbundi mtu plani wabana yo. Na yo jireta. Nye, na jajiko ya. Wala yafune takaya hii kamunana. Wakati mchibuga. Use kachi. Hebi sasa. Titi dachika mmeka. Kakati. So mpe kugundi yeyo. Nade jenda banjala kula bagundi. Gundi ya Davide yeyo. Sure.